بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amkadimishoze ntosa za utukufu za mahaba hususan ndani ikawanga mu mono ni mwisa mjia rane jani sema ulonya hangu Bana Ahmed Said na mono mhishimi wa Fakihim Dadad na mono mtukufu wa Said Ali Ahmed Hesaburi Dungo ngamjo kuma sema ulonya hangu haka misi doli ndanguwa njia haku irudie maulonya lelo kana ukamenji haku shaimu antilo tsojari reze salamu nezentosa za utosa ima islam jimla roa lohunu roa luma halani pia roa luma siwani ni wabushiri ya khairi na unono niombe ya khairi na unono na rizki na mparano harumema suwa ya hatu. Na nasiru lohu, amin. Amdango ya fursa inuni njie nionese habala bala niono ya njie wa harumaze Facebooku na nzijana. Mimi tina unji ya njie ba nikori jemru. Mdango ya hamba, shamu onesuwe fikire ya hangu. Baikuwa lilele ndi wadi wa hukai na manadamu ya unesafikira ngusamba ulange jau. Shayo karna ushinda rizu yandu wa kekwa wamba izu wanzao. Mimi marahab madam Nurdin. Guna uwe utuku ufuna sheo marahab insha Allah. Nane manza wa yahala umyezi munarbe taufiki ya hamanizo naomba. Kwezi inga mjiwa haruma enuktwa ya handanika odo ni andisa wabana. Siono mishindano iserkulioha kuwa haruma ze Facebooku ranzi jana uhundatosko wa lelo. Hata subabu manada mwikawo haji reklame ukaye opozisyo wahe guvernema ya hazali ranzi lamdwe mila. Dizinef. E mwanadamu hende hata hagarde opozisyo hene ma opozisyo pia halafu ipari hana ukaya aba hainu hanjia hazin. Donk, ema hadithi ya unge wabanu kwezi, nitahani wanese ukaya, mwa jelari rohapi yanga rizungulia, mwa jelari rohapi yanga sihunu. Ni wanese ukaya, kaijaka wano ikamdunge opozisyo, yo haramu hofanya hazi. Haukaina ufanyo hazi wala katufanyili ya guvernema ulangu mrumishi ya wahe enti ya hae ngu ufanyo hazi ya enti ya hae. Yodi hali ya kauladhi murele wane kweza. Iyo senari ya navwano nekale longa we na parti ya we kawe parti ya ungio parti opozisyon. Iyo yoti haramu wala yoti enterdi hata kulokale longa we opozisyon ambi kutufanya hazi. Paske ufanya hazi na uka opozisyo yondo ngombili difera. Ngofanyo hazi hanu tozi njizi urusyo fanyi hazi. Ngofanyo hazi paske ladhimo fanyi hazi uvive. Yoya andani. Lelo wemdu ika ungo jiniko espoir ya uviro wamba wangu ka hujuanza wende senti. E ika ukura zele braku tina ufanya wa kutusa ida uwafanya wa mungo doka uyavanseche. Yele leka hamanga opozisyo kutufanya. Maudwe ezi huja wala walone ezi lelu amba kwa tufanyo nga kwa opozisyo. Yabwe nti ya tungejua havanseji ya. Donko tika hanza kwezi relewa nerujwe hokaya. Lelu manada muhoji proklamu kange opozisyo se sondroa. Shahu lofanya hazi tena se sondroa ampli se ndroa ikaongi obligatoire. Gi obligatoire manada mafanya hazi. Ndudina njiharu manukutuwa ilaruwa sani wanesokaya. Zinda zila zafanshi ya zanasa. Haukamvuriza mtawa. Nga mbonga zesuwa wana hii.
ingazi joka urengele yaje rizitawa abana njiti ya wanaberi zitawa shawa fanyo wangu wafanyo he marife ya hawa wangu wafanyo he hali wa ashinda wangu wafanyo he hali wanza wo awole lule kanga ranzora mbeti jao na rekea wa sina o demana buku hata njoka hendele suje inunga mdudini renuvele ya peli nifanyo haina usiku ya hoka ya na mkera di mjemdi ingarie ya opozisyo konstriktifu ya pangi haranzide le troajie haukaile pangi ha hekali inu ya ukaya karna ujo kawinyo mohura riloko rizo wa lupashen garanzori kupashen sina o garanzori ke sina o riba suwe ikawa mbangu akazoisho ndibanda mbeno tidawa arkazo wa yode opozisyo ya tahuwa ukezi Shaila opozisi ya hukango orezi vuhodi ngonura mbiyo wenza hojodo ambazi suana hii. Ema na watu kabala hindi. Abungwe kwezi tijo hanzarele wane. Ekari joo harumaze rezo sosio yinu. Rambi mbano ngo ya mdadi. Rambi mbano ngo ijo ujisa. Rambi mbano ngo ijo ulingana na. Ni uyambo. Shatu karile lomu ngujambe. Ya lapize manaya. Ya mdende tre tre. Ya mdende yokaya. Hakorompiwa. Bada buyanja hazini. No. Yesile hali ya opozisyo, hata mlo hunu mwonao. Kamjono kekigwa shingi wane puvar, watu ufanya hazi wane durati. Le durati ngwa wane puvar, ufanya hazi wane gosh. Inu politiki indine politiki, reiso masi wangazi jao toka ya, ritoja, ritoka na nongo difera ikawu kartu ikopea mahali karjewa na mahali. Zirendo azidwa, zirendo kufuru, minimize mwananyanyi, mumlapize, mumpwesheo. Ukabalabu ya ndanja hazini bala hamtrahini. Toko kwezi wa heshima wa tukufu. Na mkera dhirifundishe politiki inu. Na mkera dhirifundishe politiki nitu one kuma ilfofero la politika. Se kufuru, ye mipango ya ndabu, ye mduazo kaze nongo mwengu, nimeze nongo ikawo rikaha, kizwe guvernema wara, kizwe guvernema baha, katana baha. De mipango rambo wakahi panga. Yele loe mipangi hawa. Pango hama ndo wajuzira wane mdudho hama na wakami. Ya juha jeba la ajare salamu ya mbeho kaya. Ha? Mru hatuwa shindaha la komori hajaharu mantia kamili. Ha exige migrasyo ya waka na mfanya halifula nuka mabokaze nungo zila kweli. Ezile zizu mkini handa hu. Wogo fanshi ya mandadara internasyonali ya hantiwa haru maza servisi de migrasyo kanya fulani kada uwa nukada nguwata wawo. Shahulo kaba shindeba fanshi ya obligasyo jayi lende ya hantiwa haru migrasyo ka ina mnudro kabujabani na fanu ajaunga. Eno, eno. Na mkera adhiri njiwa haru maza njiaza hei politiki ya hale politiki fanshi hao. Rambezi jo hambishiha, rambezi jo ulingana nukambe seze nungo izo kweli, shahu mduto jabanu ya jajambe nungo za batane kalila. Yeah. Namkerati. Abongwe, tikanza ni wane sahukara. Ni wandu mlaumwe mwananyanyi, makanina. Mtambikati opozisyo baranja hazi. Na mtahendongo zindwaji mamparisanizo, mwabekati opozisyo baha mde hanadefo fulani. Yone sawoka kweli kati opozisyo. Shaikaha mamathala nde inu ya hangu na mbana renti ndo tabia mbijazi inu au na renti uhambana ina mbabo mdola yeja ubada. No, no, no. Namrenti saa. Mima mdoho kabo mdoha mbakamtu wano kwa uladwe. Orarima banu kwa ulazali. Mnunambe hata shashenjo njia haruma piezi ya utovada muna nungwetu wa namba haki. Nima mwambio nukaya nga sine parti de opozisyon ya hatu ya pangi haranzile 3 juye. Karna paru amba yo azali, karna paru amba yo jawi tondo choka sten movement de opozisyon. Sharjo hambezi choki. Arjo hambezi aladhi mwezi fanishi. Arjo hambezi wafanyo nai. Garjo hambezi warendo nai. Shaho zamba karna ujo kwa unyumo hurari zambe. Arjumwa afronte ndera mwe ukatija utija.
Ndilobo nandukao nga nina experience ya umajistra, mtawa. Na nyamu nzo mkeho nmwambia mahakama nga ndona hii. Nga nina nandukao nga nina experience ya engineering. Nga mtawa. Nga mwanzo mwambia hula ze malinga zanga mizi wako. Ima na mtu mbala experience inu pia mwenda mwenda manjia makansi. Nge mwawanese experience mlonyo hii. Shango rengo ili mwuloni ota ololoba la rume hali anza utudu amba nanguru mwona. Kwezi watukufu. Na mkera viritahe za lathimu zifanyi shiheri, zifanyi za lathimi zamba rizambe. Shakena ukirito jari ya shihaba tane kalino, ridola pizana, haba hainenda ata haba hainu ija. Ema nifuya liyonga wa ya gunguna umo nziani, hama tushatitu wa paondeo. Abungwe, ema danibe haba ndelu na kawjani ya mbeda iyo ka na mkera ya fiori ya hema na nyasi ikao. Hahundwe mbaha zihende. Itike hidwa. Haukakaja paruswa na mbuzi. Itike hidwa. Haukakaja wende hana mchele. Wala itikawe yondongo agirugema ya kamili nga mwirumia wakamru politisi ya umru opozisyo. Kejaladhi mwafanya hazi. Kea ribaladu ya oneso opozisyo wa. Yungo kwa kawenshije. Badiba nungo kutoka opozisio bala uke uhazinufa nyembahazi ya haho. Sina uka mle haku ukezi. Shati kanza niwane soka ya kairi, rifikirie, rishanjize mentaliteri wano kaka zijaribela marunda hata ekazi kaza na hekali nuka zinauribelia hata mani haburiha. Hata pulano shewo, omtumiliano, ze kufuru, ukara baba hino, izodo aru mwanzo mde niko kazi joka urubadilia yenzi. Awongo inga mwoneso hukaya. Ejo mde mba hazi hamba ndi afanye hazi ya garde izu anzo afanye oro honiha. Kwanza wake opozisyo, wake opozisyo, kwanza wake puvar, wake puvar. Shemba mini wane saukaya. Mnuwa tijari ni kailimu ya nyumeni na politiki ya nyumeni. Ukamruweka hanzao neso kange opozisyo mnuka fanya hazi. Etido keila densi ya honge ladhimo irumishije. Etido kange ladhimo fanya hazi ugoweshi. Etido kake na ukiruke hule. Ushanjinongo ya homa halanuti yo. Pakada habo kwezi wa hishmi wa tukufu. Amzidisho zentosa. Na humjuzani ukaya. O movement wahe opposition constructive ya hatu ya hele 3 juye nga sivanu nga rendele yao humkini haba neze 2 premier semeni za mwando za ut riremeteze hazi za fanishi hapia yejo zipola koti hodo hanza mungu yejo anzi haze mesajahi hali yanza hodo hanza mungu shasi sikari na mji ya haruma piezi ya kufuru na utofuza na sheo na upula na sheo na ulapizana. Karna ukana opozisyo kama udu mrambo ukabu hazitsa inu ufanya ambe nitu ufanya bami opozisyo. Sinahenda na keserse. Sinahenda na keserse. Shai opozisyo angwa mdu kwa hii kontinye. Nistehe daula. Nistehe madhuwa manawa daula. Nistehe wanru walone daula mihononi. Na ambezo wafanyo na hii. Na mbezo ende sona hii ni wagabili ni wambie ni wambi ukati jau zino mfanyona hii zino mbona hii. Iyo opozisyo hatu harumasure eno kakarna uka dingoni karna uka wa matoha. Senabon kazinabu bakisha Facebook wekali inubahi. Kazinabu bakisha Facebook wekali inubahi. Sisidu anrodo kawujarike namba na za Facebook. Nde mana buku waba sika tuta hamdoro na haku haruma za Facebook. Zimbana za hatu za ugabili. Ya sirikali ya tendelewa ni mwishimi ilwa Colonel Azali Asuman. Ramgabili rimabu kazi nuka tukiri zuna zendo na zuna zambao na zuna zengezo au na. Hambe ntinu ya tusina we. Abungu eri kabujeru hambe ukazi nuti jao. Hambe ntinu ya tusina we zinungo fanuna. Shazemba na za tukazi na uka Facebook. Amlawe shawandu na watende ya rukana bwana za Facebook. Kamna doro na haku haruma za Facebook zini.
ukasi na bana za riwa nao za urengeze ntia hatu za uwanie ntia hatu ya wari wanono weze ndo nai riwasaidie zende ndo au liwambe uka ngamando nai ritanganya fikira au waharai liwambe uka abungu wakati yode zembana za hatu sinao shaka zina uka za Facebook zembana zahe movement ya heo pozisyora itende ya inu ntimba na za Facebook. Mahabari yatu pia kanadoka Facebook. Ngadoha filikomo rihoke hodo hulo ize ndo nai. Rijoka hanza ndera zihau. Manama Hassani tu ya rezon prepare toi paske tihamba hokaya. Le deux premières semaines de août ardo remeteze hazirazi fani. Amuhubo shalo marahaba. Dati jodo misili banu wala adazo harumaze Facebook. Mbeseba do andu ala watawa karjata wa sinezi hazizahatu ngarizi fanyawa. Sena mwambio nukanga zendele yao. Izonere na parisa juzi mwishati hau harumaze Facebook tizamba. Pakada hawa kwezi. Nyezi mwena behe amani huma suani hatu. Amwambio haina mruikao umuwa hae. Haina mruikao umuwa hae. Uwana irumbisha he masiwa na jirike wazima rendera gabili sino walo ya wadwambi ukazi ntijao zinu fanya. Ejoka mwa hahenga wekao mwa hengu tsawe puvariene de emilo walo niyo. Be puvari keti Facebook. E puvari keti Facebook. Niyo komodo. Lati jakanti hai hanti biro ya presidency hunu tijida salama tijinda wabamba inu biro na mama ministry 19. Na wende mwajastali moroni mkayenti. Basi seya hatu kaina uka zibu iza Facebook. Timambia nuka utu. Ilisarza 3 juru na handi so mwade utu. Le 2 premier semeni ya utu. Gardo ure meteze hazinunga zija. Rimambia ine hala zali azirenga we hali aziharaya. Pakada hapo kwezi watukufa mbushironi jio la khairi. Nyezi mwena behi tafikuwa harume masuwa ya hatu. Nyezi mwena saide waloni yon. Uya washanjize fikireju kado zilo ombi ya wazidieze fikirezu duka angizo njema. Nyezi mwena saide yon muvuma unu. Rendera himeza msina rijusensi ya hatu. Risaide walo ya warikawa sina warifanya. Haukaya wanda kabili ya avo lando emili hoho iho. Karatu tsarjeru ambo ihali za avira shara nzoro jeru kesi nwajwa kawzibita, rezibite, rizihimilie, rikea. Kazi jaza uhiba arjofsa ontungwa ni sinawari hibe, kazi jaza urenga arjoka awa sinawari rengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, walafu aminku.